yo a n y esa es la banda que está allá con María Mora. ¿Cómo la falta? Ah, compadre, no, ni con la sedia. Ah, ¿qué tipo? Caca, no, esa, a mí me chupa. Ah, ¿y la? ¡Rica! Ah, sa, me endele, fili. Mimi no, la, una falla casi, no soy. Y fue que fundí esa de ah, no, yo acá me dada, me pongo ahí, me pongo ahí, ok. No, no, va aquí, me nafurahi sana kwa kunipa adresi yako na kunipatia kila kitu kuhusu wewe. Lakini na mimi nikipenda unijue. Nikipenda unijue, hii itakusaidia. Lakini kuko kila kitu, adresi na namba yote na sura jinsi unaiona pale. Poa, poa. Lakini kweli mama, unaonekana kama mwanamke mwenye unachangamuka sana. Ha? Unachangamuka kabisa. Sure. Najua unaweza kupenda sana. Na roho yangu shako wazi kupenda. Unajua mimi kwenye niko hapa. Kwenye niko hapa kabisa. Ni sawa vile chungu yenyewe iko natokota kisha inafulumia. Ushaona uko apiga sombe nafulumia. Jinsi na mwangi kaka kuna ukunje sema penzi kwa mwangi kama mimi. Wewe mwanamke sawa moyo mko mwanamke wenyewe mnasumbuka watu, hawezi tesa mtu. Mimi ni mwanamke wenyewe mnayoa mapenzi ni nini? Na ikianza inaweza fikia wapi? Okay. Wewe tu sasa. Ah. Sasa pia kabisa roho yangu kwa ajili yako. Kweli. Kweli. Ndajua nani? Kajua kusubiri. Okay, lakini hayatosha. Niko furaha yetu. Singependa tumalizie hapa. Kwa fasi nyingine tunaweza enda pumzika. Pale tutaongea. Ante te repose. Manake. Tumalizie hapa kisha kuli. Fasi nyingine tunaweza pumzikia. Ndiyo basi hapa mziki. Nini, nini, batu wana, batu wana tunaona. Aiko bie. Hey. Hmm? Unaona ipombe. Ipombe. Excuse. Kuliko tunaenda, kuko ingine pombe. Oye, tupumzike kwa kidogo. And live life to the fullest that you better do. Just believe me, me know life not easy. No far we never burn with gold spoon to feed with. No be greedy, set a pace in a life and achieve it. Listen to me, keep. Acha tenhas. Acha. Tenho. Masson. Masson, não. Tenho que ver com Masson. Me tochei a palma fuja, Apo. Me queria com Masson. Se com Masson. Nico chofer, ¿Qué
Fulio va a entrar mañana. ¿Acha? Flora, dime. Achanta. ¿Cómo tú como si no hubiera tenido problemas, papi? ¿Eh? ¿Usted cómo nació tú con el cala? Franco, papá, le entra a cañar. Ahora tú te vas a chofer. O si ya me cantan, papá, le puso para acá, le puso para batir como ahí, mi papá. O si ya me lo metí. ¿Y aquí no va a decir que nadie? Yo voy a llevar a Luis Andrés. Me quita aquí tú que engañe de vida, más digna de vida. ¿Cómo que matí chofer? Achanta, es que no. ¿Cómo que se canta a un par de San Juan? ¿Cómo que se canta a un par? Vendele, ¿qué hace? Le vamos todo, te voy a dar. Estou aí. Que vai fazer isso que a Jana? Se é o aí que pata moral, mas vai fazer essa bolha fazer a Jana. Patrick. Hein? Vamos ver o Patrick. Se não conhece a Janta. Nani? A Janta. Rafia, eu não tenho zona de coelho. Tu é macico, change-me na conta com a soma. Au kamatiki mapepe mapepe. Ushona. Maya yake liko ndani. Mtoto yuko na. Mtoto yuko na Isaac. Chris kaenda kimi na kuamini yake. Kumwona mume yuko na hizi. Muoneshe love sana. Stella unapenda nikumwachi. Sasa sikuachia hii. Maya yake mimi na Jonta tuko. Shosho mimi na Jonta wangu. Jonta ananitaka sana na mimi namtaka sana. Estela, rafiki yangu konseni nipatie. Mbona mama uko na hizi? Usimwache hata. Toke nalo ulale naye. Kesho mama usimame naye. Utembea utembee naye. Chuma siku kule hayo. Chuma mama mwana kubadilisha hivi. Kwa kila mtu. Misodo. Kawia. Sasa mheshimiwa gani niko? Okay. Mama ni mama kesha. Ah, ndio nakufa Kawia hivi vrema. Mimi nishakujua sana. Kila kitu chenye unapenda nakijua. Na chenye unachukia nakijua. Okay. Audrey. Unajua kama mara mingi mwenye anapenda na mwenye anapendewa kuna kwa tofauti ya nguvu sana. Mwenye anapenda na mwenye anapendewa. Sijui nafuatana ni. Ajali na kitu. Na awazi kitu. Sema mwenye anapenda iko tofauti na mwenye anapendewa. Okay, nibia tu kama tueleza hiyo. Unajua mwenye anapenda mara mingi sana anakuwa anateseka. Lakini mwenye anapendewa anaheshimu furaha saa zote. Sijui kama unajua ile inatokana na nini. Ni tu mwenye anapenda. Anafanya kitu kwa kufurahisha mwenye anapenda. Lakini mwenye anapendewa hawazi kitu na hajiambii kitu. Ni sawa sawa mapenzi ya mimi na wewe. Najanta. Kweli unasema. Mwenye anapenda anatesekaka na mwenye anapendewa iko na raha.
ni kweli, lakini pia alikuwa kusudi yangu. Mm. Chuo niko na sababu. Na mimi najua kama hii sababu naijua. Hapana. Hapa sasa ndio unataka niambia sababu ni gani? Mimi niko na engagement ingine. Na ile engagement kuiacha ni ngumu. Jue bado si atujua. Na pia kukua na engagement mbili itakuwa ngumu sana juu haiko kawaida yangu. Ah. Unajua kwa mwanamke mzuri sawa hii. Ah, okay, so. Nilijua kama hawezi kwa sababu yeye. Uko mzuri kwanza. Utisaliwa kwa mzuri na unaambika kwa mzuri. Lakini ile kunikataza mimi kuya kwenye huko. Ajanta. Ali hapo. Na maneno nyoko nasema. Asa saa uli insiste. Nikuwa nakupima tu imani. Sema kweli. Ali yako nanigusa sana. Na mimi nasema ndio mitaji yako. Chumi na mimi sitajuta tatu. Kweli. Audrey, unajua kama hiyo ndio yako ikikuwa toka zamani. Kama leo tuko mbali sana. Kama tuko mbali sana. Lakini mpaka pale hayakuwa mbaya. Hayakuwa mbaya. Na ni kweli mimi najua kama hautajuta maisha yako. Inaonekana. Mwanamke Samuel mko wadogo sana. Tena mwanamke mwanajisimama hapo sasa vile wewe. Mko wadogo. Na kwa hii yote maisha yangu yote. Ndaishi na wewe. Na tutafurahi pamoja. Hiyo ni kweli. Sikuwazi ya hivi. Tutafurahi sana. Kwa hiyo, kula. Bon appétit. Merci. Kula kabisa. Audrey. Nakupenda sana. Hata mimi nakupenda pia. Uzidi kila kitu mwi dunia Mungu alikutia kandani. Hapa ya siku kaka. Mzuri mama. Mbona haonekani? Si tuko tu. Siku mbili yote haonekani? Mama, ma examen ndio zipo zinapoteza. Tuna basi nipitie mwanzo. Ndio. Ushanipoteza sana wakati yangu. Msikuze zilipita. Na ni kitu kenye kinaniumiza sana. Alafu najuta. Nacho maana. Nasikitika sana kukuambia kama sikutaki tena. Na kwanza mimi ndiye utri. Au chuko mbali nawe. Kitu ngeye uti. Nikuambie kwa karibu. Niambie nini mwini. Acha nakusaidia. Ifi wewe. Iki kichwa kiko kiko sawa kwe. Lakini, iki kichwa kinabeba mwendo kwe. Sikiliza nikuulize. Leo ni ya mara ngapi kuniambia kama mimi napendeza. Toka tuko na wewe. Kwa za nini ya indeli kati
yetu mpenzi wangu, turegle. Achana na hizo hadithi zako za baraza. Mbona unaongea sana? Unapasha njoo repondre mke wangu au nakushinda. Acha nikusaidie. Je, bila kukudanganyia, tuko na wewe ya 4 ans. Leo ni ya kwanza kuniambia kama ninapendeza. Lakini sasa mwenye alituma mimi napendeza hivi, sasa unasema ni mtu sawa wewe. Nimtie wapi huyu mwenye pesa zake? Na weka bwana nikuweke wapi? Hawezi kuona kiki. Nikwambia univumilie, nimalize masomo, nipate kazi na kila kitu kiende kati yetu. Mimi nataka kushitula, ushanivumilia pendant 4 ans. Sitendelee tu mimi namaliza na ndapata kazi na hizo frango utazichezea sana Rodri. Na ninga nakupenda sana, huko huko atanifanyia hivi. Unamaliza? Sio kusema kama namaliza. Wewe achana na hizi nyimbo zako za kihindi. Unamaliza? Hivi wewe. Kwa hiyo acha hapo konani. Na masomo apata kushasoma. Hiki Kiswahili si ndio lugha tuna kwa malenda? Afu nikwambie lugha gani tena unasikia? Hao akili yako mtu kama hatuendani. Mukatra iko tu ya kwanza kuniambia napendeza. Fanya ange. Tena ange na mara mwisho. Kwanza. Huyu mgeni wangu wa maana. Anarisikia hata kukuta hapa. Fata kidogo. Hapana, usifanye hivyo Rodri. Tena kwa upole fata kidogo. Ngana nakupenda mpenzi. Toka! Kutoka huku na kule haiko bien. Mama nikwambie, kila mtu anasemewaka. Isitoshe yeye iko na franka zake, anatokea mfamii rich, famia yake iko na grife goma mzima na bajua. Basi mseme kweli na unajua shwa nini ba msema vile. Maisha leo mama, tusidanganyike. Kila mzazi leo ndoto yake msika yake alio matajiri. Na njoo vile vile kila msika ndoto yake alio tu matajiri. Afu sasa kama walikuwa wanajichunga siku moja janta tawaoa wala tawaoea na hawampate. Unapenda tu wamseme mzuri kweli? Hapana. Sasa. Na hata ingekuwa kweli mama, haikuwa bahati yako. Inamaanisha ajante kukwangu sasa. Wewe ndio mwisho? Eh. Mama. Basi kwa mwisho kushinda pete. Na hapa karibu itaingia hapa. Wewe aujue sababu ya kumfukuza huyu Jay. Mama maisha ni tuko ndani leo.
inaomba sana kupiganisha pepo wa umaskini. Tunza kwanza desharge ya babatu wenye biko wanimena mauvaise esprit, esprit ya pauvreté. Bana toka fu, mwenye pesa zake anakuya, kila kitu kinapangiwa kwa salama. Mtoto wangu, kaza wangu ni kudanganya. Hata kudanganya mtoto wangu. Mama, sinjo mnakuambia, tulenza kwanza tosha huyu mwenye kwa natuletea kwa pepo wa umaskini, afu wakuye, suna, baka kutana hapa itafaa mbaya. Wewe peke ulute na ukwanza vile vile, na uwa pia unamuleta vile vile, te unasema se ajenta ajenta. Sikia ni kwambia mtoto wangu, ni dunia, ni kumatata. Tusibishani bishani, kusema sema juu ya wawana hako. Ah, mama, ajenta. Mina mpenda sana. Ukanikataza, utanikosea mama. Mpenda sana. Mama mpenda. Na mwai siku, abachagulia naki. Nibisha jikawajikaza nae. Bo, sawa basi bibi nae. Mwazike sauri ya mzazi. Duni tawafundishi. Mapenzi uko nayo? Hapana. Kama mapenzi yako ya miaka yako. Sikia sasa yako wewe. Sasa wewe unasema sasa niko na mapenzi. Lakini mbona watu wanakusema mbaya? Mwi dunia usitike kila mtu akona kusema mzuri. Ndio. Jo kila mtu akikusema mzuri wewe kama miaka yako ni kidogo sana. Na hata Yesu alikuwa na uwezo wa kusema kila mtu akona msema mzuri. Lakini alitaka baba mwema msema mzuri wengine baba msema mbaya. Juu ya aishi miaka sana ile nyalishi nayo. Ajanta. Fano hivi sawa zee. Sio mifano sawa mzee, lakini kwa penda nikusaidie. Ile hiyo ni kukusaidia tu. Nilikuwa nabakia nahangaika huko na huko kuna huko kuna huko. Nitafute kwenda pata mapenzi yenye kuna msingi. Yerezu mamu kwa nisaidia na mbukia kwa hapa kabisa kila kitu kinaenda sana. Kama ni vile basi ni bia? Hapana kama ni vile ni bia. Minjo na kuambia na minjo na jujua mipe kikisi nipo. Yei. Na yuwa degree mapenzi yako kwa wangu. Merci.
huyu ni Ajanta. Ajanta akikwambia kitu jui kama kyote kinakwambia ni kweli tu. Hivi Ivesi, sijui kama we unaweza penda nikufanyie nini ndio itike kama mapenzi yangu kwako haiko mapenzi ya kudokoa dokoa. Kama unifanyie nini? Ndio. Mimi unifanyie tu vinatosha. Alafu. Basi unaweza hii kazi uko nafanya kazi kidogo kweli. Na wewe unafanya sana. Mwenye anachukia maisha. Ni mwenye hayaonja jisiku. Chukua mtu mwingine anaishi lakini haishi. Maki, kuwa watu wanachukia maisha? Ndiyo. Basi, maisha niko nayo sasa hii, utaitia na mwingine mtu, atajisikia kwa hai. Yeah. Ajanta, wai. Na njoo mwana ningependa, unibadilishe muziki. Nitilie kwanza, I love my life. Lakini, juu napenda hii muziki. Hiyo muziki naipenda juu mwenye alipigaka. Aliangalia maisha yangu. Ndiyo, alipigaka. Kwa gani? Juu atagisi tuko hapa. Sijui kama kuko mwenye anaweza kuwa sagisi niko hapa saa hii na achukie maisha. Hapana. Basi kwa mtu anachukia maisha. Ndiyo. Kuko mtu anaishi lakini hapendi. Na anaishi juu wengine biko naishi. Lakini sio mimi. I love my life. Wewe ni kiatafuta. Tafuta janga. Mbona hapa kuna kazi? Sikia tafuta kazi yako. Na usizoeane, unasikia? Nikikwambia achana na mpenzi wangu. Achana na mpenzi wako. Nani mbote? Ha? Nani mbote? Maiko kuna bamini? Nauliza nani mbote? Jina yake Audrey. Audrey. Ah. Audrey. Nashukuru sana kwa kujitapa. Jo mwali yako. Wewe sitoka na mwanamke sawa wa Audrey. Uko mwanamume wa dolari 5. Upashi toka na mwanamke wa dolari 10. Tafuta mwanamke wa dolari 3. Dolari 2 tafsidia kwa kuza kiasi. Sikia nikwambie. Ile dolari yangu na taya. Ainifalie kitu. Jua mapenzi yangu mimi na Audrey. Alinipenda hivi vigizi niko. Na ingikuwa makute na kataza mtu asikufi kama babako angekufa. Najua kama kila maskini anawaza ni kufa tu. Wakati ana mpango hata mamu kichwa yake. Ni kweli. Baba yangu alikufa. Lakini angalia vitu ngapi aliniachia. Nasikitika sana kusikia kama ungana na baba. Nashauri mwanda kupa. Usikuwa nasema kama ungana na baba. Tu akufalie kitu. Ana hata mafaa moyo kwako. Asa nisikie. Lakini ajanti kwa sawa ujula naki. Unasikie. Achana na mpenzi wangu. Unasikie. Achana na Audrey. Na kama unatia masikio nguvu. Mina kuambia ndakuonesha. Auna nini utafanya nini? Mina kuambia ndakuonesha. Na kuambia auna nini utafanya nini? Ndakuamisha mii. Masikini we. Na we. Fungula mlango. Na sio kila maskini atakuwa anaingia hapa. Unanisikia? Hii sio lupango ya kila mtu. Sio lupango ya kila maskini. Naweza unanisikia? Na madhabu yako ya ushenzi. Fungua mlango. Sio joy photo. Unaona kisura pasha kwa vala. Toto wa boss na pasha kwa vala hivi. Mimi vala hivi. Oyo ni abega wis. Kesku tuna tu promenade macho na vala wapi? Hakuna tabia ni vala. Macho watu wa gwani na mungu wanacheka. Basi utakusa cheka hiyo mtoto wa patrono na julikana kisho vale vile.
mkononi. Hivi. Hivi. Ajan. Tata usalimie rafiki yangu Angel Robinson. Ya sé. Ya me presenté a rafiki yangu. Sindi. Unjo rafiki yangu pasha kwa ¿qué es eso? Uy, tú, yo la fiki. Kati ya muko maskini. Una tuji siku. Una mwona unayana toko mfanya wa maskini. Mwangalie, ujiangalie na we. Muko sawa? Kaka, sinu kwa mtu sawa. We. Iku ya kwanza, na ya mwishu, unafikisha watu sawa kide awa umu. Unasikia mzuri? Wanisikia? We. Iko ya mwisho. Unafika wapi? Yeye kwa nyumba ambayo tutamwe. Simama. Kaka. Utapiga. Utapiga kichwa na kingine na kingine. Ile ni na kingine, na kingine. Estupido. Nasema nini? Ya kwanza na ya mwisho. Unafika. Sema nini? Ya kwanza na ya mwisho. Sawa. Wao ni kanaki, ushatupana ni mero wangu, wapona kuniita. Wende usikupatake, kila siku nakutafuta kwa kofisi. Kweli? Kaa, lepuna fule kuna kizuri nikumbuka. Haiku kila mtu nyama nakumbuka mwingine. Mwini kumbuka siku nakumbuka mwingine. Kweli? Ilave? Ilave? Mercedes. Wee, wana ya fao, wana yaba na muka, wana yaba na muka, wana kila siku unapenda ujifanyije, unajifanyije. Wakati wewe wanamuka ujuu. Wewe unalaki, wewe wanamuka, wewe unavaelewa wewe. Ilave, uyu mwanamke wako, mwanamke mzuri ya kimalaya. Malaya. Wakati, kila kitu uko nacho, itakuwa kiaki. Gari ya mwanamke, bache, si. Ndio tunayo. Bale utaulisha. Kila kitu na hii bandalo na vala hii utaulisha. Wewe leo na mwanako wapi na wapi napita na mkute iko tu pale na acha domo ni wanamke huyu ndio mwanamke mzuri unaona chakula mwanamke mzuri lakini sasa manaya kisha kesho ajanta ajanta unamaliza mali yote ajanta.
wakati ni ilave ila unamaliza mali yote ilave. Ah! Najam tajongo ni banamu. Wewe ni domo tu mdomo papa. Papa. Hauzui kitu. Utaujisha kila kitu. Sikia kwambi. Inatosha, inatosha, inatosha. Sawa. Sikia kwambi. Inatosha, inatosha, inatosha. Wewe leo mwana inatosha, inatosha, inatosha. Wakati waleta hapa mwanamke malaya. Tu asema inatosha, inatosha, inatosha. Ilave, ilave. Unamaliza mali yote ilave. Ilave, ilave. Unamaliza mali yote ilave. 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 Malaya wako. Unasikia? Inatosha. Ilave, inatosha. Watafuta nani? Ajante. Kwani mtoto wa shangazi gani? Usaidi sikuwa uje na mbwati. Na tu fasi napasha kukuta. Wewe sikia. Iko ya kwanza na ya mwisho. Kuna mtafuta ajante. Nazani sikia. Nasema iko ya kwanza na ya mwisho unamtafuta janta. Sikia janta. Maneno yako na yangu ni kongi ya chana. Tiko. Najua maana kweli pombe ni mbaya. Kwa uzima yangu. Sisi ongea na mwanamke sawa wewe. Nasikia. Na sikupenda na kutamani. Sasa. Narudia kusema kwa ya kwanza na ya mwisho. Unakia tafuta cha. Kwa hiyo sikutaki tena. Toka. Sikuza tena. Kabo na cheza na mwanamke wangu. Kwa nini unafika mwisho? Usiku. Nitajuta. Sikiliza maskini. Wae. Nilinileta hapa. Nilikuwa na kia nibasalimie. Niangalie mnaishi aje. Ndiyo ni mpenda nikini ni baone. Ndiyo shanga. Mina sikia tabia zeri munaishi miti na nifuraisha. Sirtu kwa Ilave. Na dada kwa Flora. Mina furaia kabisa tabia zeri. Ndiyo shanga. Lakini, ajanta, tabia zako ziko mubaya sana. Shanga pando kubusisa. Vale. Ndiyo shanga. Basi yote kwenye niko napita ni ajanta. Kumabare ni ajanta. Banamuke ajanta, pombe ajanta, masomo ajanta, ajanta. Changa wapata kumasomo wakusimu na niko napaenda. Hainake tena. Masomo chua ashaacha kabisa. Ashaacha na kwacha. Mwambi, tabia unafata tabia ni tabia za nani ajanta? Kujamaa babako hatu kuwake vile. Unaiga nani? Kwa huo mamako nako tunabajua bien. Hakuna mwenye kuna hizi tabia. Unatosha zile tabia wapi ya jana. Badilika. Nasema ubadilike zile iko tabia za mtoto wa mtu. Unamaliza? Hmm? Unamaliza? Namaliza. Mulume! Mulume! Kamila! Leta bunga, maragi, mchele na mafuta. Umupisha mbazi ya yenu. Eh! Ajanta! Sikukue ajue chakula hapa.
Badilisha tabia zako. Hii kidole yangu nakufuata, haikufuate juu ya tabia mzuri. Hii mwaka ikimaliza uishi kidole yangu. Utasema. Nashangala. Kwa kweli Joyce, napenda sana Ajanta. Lakini sasa ili kuvuma yake ingala nipa sana wasiwasi. Wangu masa ashabadilika kweli. Sasa ananiambiaka. Ajanta kubadilika. Sasa wana nishawa yae. Hakuna hata gisi uko namikalisha hata si mtoto kana shauri ya mkubwa. Mi ni mshauri. Aona sauti sana kwa. Inaonekana kama na wewe hauna hata imani kama siku mwate za badilika. Unapisha jua kumishinda juu. Mie kwanza naye tunakoka naye saa za kidogo. Anakuwa ananiambia kama ashabadilika. Kwanza habadilike me benye wanamtayaka njoo wanamsemeaka bongo. Mena mapenzi sana. Achana. Hivi hapa nataka unionyeshe nini? Jibu yake ni kumpa bizu. Eske titurusa normal? Sikiliza Audrey. Sikupi, hata dakika moja ya kunitombokea kwetu. Wanisikia? Sikupi hata dakika moja ya kunitombokea tena kwetu. Nasa nanisikia? Eti te don le courage ya kuniambia, sikupi hata dakika moja ni kweli. Sina dakika moja lakini niko na dakika mingi ya kuonesha kama unaniumiza Ajanta. Haucho kama mimi niko na roho? Kumbuka ma fausse promesse zenye ulikuwa unanipromettre. Et tu savais très bien que je t'ai engagé, lakini ulijitokeza na maneno yako sukari sukari. Tu es ma belle, tu es la mère de mes enfants, je te resterai fidèle, kumbe ulikuwa distracteur. Ajanta wewe ni muwaji. Sikia. Nafanya kitu kwa kujifurahisha mimi peke, na sio kwa kufurahisha wewe. Unaona unanisikia? Na enye ulifanya ilikuwa kujifurahisha wewe peke. Unanisikia? Ona mikono yangu. Kwa nini? Kwa hiyo ningali decoder. Napaswa fanya kila kitu cha kunifurahisha mimi na sio kwa kufurahisha wewe. Unaweza unanisikia? Haja. Kwa kweli wala utakomeni wao. Haja tunachoka hapa. Njoo nilikufokea hapa kwenu, nyumbani na kuumiza. Lakini sitio nafasi yangu Ajanta. Kumbuka, maneno niko nasikia kutoka ukura kule. Lakini ukaniambia nifunge masikio nikutegemea Ajanta. Na kweli nilikutegemea. Hasa leo Ajanta. Ndaweka wapi sura yangu. Nakupenda Ajanta. Sikia Audrey. Haiko ulipenda Ajanta. Na Ajanta ndio alikupenda. Chungi kwa wewe ulipenda Ajanta. Ungemtafuta na kumwambia Ajanta nakupenda. Lakini kisi mimi ndio nikupenda. Nilikutafuta na kukwambia kisi nakupenda. Kwa hiyo sio nyimbo kila siku nikumbuke kwa kile uko naimba nakupenda nakupenda nakupenda. Wakati ulipenda pesa.
Ajanta, s'il te plaît, je t'aime encore. Najua. Janta, sikia kumbingu kwa mbingu. Franga za kuchezesha haziko maibiru, unasikia? Franga za kuchezesha haziko. Mkiozo wanisikia? Hakuna za kuchezesha, lakini uko za kazi. Wakati wena kukuta kila siku na bamalaya bako tena kunyumba. Ile ni kazi.
Achana na ile, nipe nifurea na watoto wa watu wana. Saa zote likuna niita, saa zote. Achanta, kama franga ziku hapa. Ni za kuendelesha proje baba lia tumasikia. Haiku za kufanisha mavantira pana. Za kufanisha mavantira, mhm. Mai biro haziku. Uwe proje yako nile kuongea na wanamuke. Ni proje? Nipe zeziko wana, acha kwa kambia. Sikia achanta. Kila sumu wa kambia. Hii mwanendo wako ni mwanendo mba. Na usipu angali. Utaregrete. Kamata. Ndio kalikuwa tumu nasema tu. Ak. Ilave. Utazeka mbaya. Utazeka mbaya. Sasa yote kwako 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 kwako. Ah. Okay. Endelea na kazi. Okay. Mimi nafika kwanza kwa kazi wa. Okay, nitakuita nyuma. Okay, magari. Ah, ofisi. Ah, uko pale. Ulishafika desha? Ndio. Ah, bon. Ça va. À la fin, ni tout tombe. Nataka kufanya. Ndio. Uko kwenye sio pamoja. Okay. Unajua jinsi unatumika kazi na mimi? Unajua kama una nimarkisa? Ndio. Mais, uendelee vile jinsi unatumika. Juu siku ingine, uwe utanipa pesa. Kwa hii kazi kama ni siku. Okay. Okay, merci. Alice, Alice, laisse-moi te dire une chose. On a déjà comme Aïcha, Alice. Il n'y a pas bien ça, on a mené à Mwengine et Xiana qu'on a mené à. Alice, a mené comme Amina Joa Janta. Na mjua sana, tena kwa urefu. Kuma Aïcha yake. Ana mené à sana vitu hivi. Kiko hivi. Pombe. Na mwanamke. Sasa. Kisi unasema utakuwa disponible leo samedi. Ni bien sana. Juu ile boîte yenye anazoeka. Mimi naijua. Na mimi naamini kama tukafika pale kazi itaenda. Je vais te dire que je suis un peu plus grand. Alice, il est le jour. Je suis un peu plus grand. Je suis un peu plus grand. Je suis un peu plus grand. Alice, je suis un peu plus grand. Je suis un peu plus grand. Kweli unaamini kama nitaweza kubranche mkopo yenye ko flu? No. Kwa spare yako. Alice kuna jaminia. Uko vrai chéri. Manake una remplir critères zote za wanawake wenye ajanta anapenda toka napo. Na tukishangia tumwele boite. Isifujwe tu fasi kwa nekala. Ukipita tu. Haiko. Audrey. Yeah. Mimi rafiki yangu, ningekupa maji sana. Kwa hili nitakusaidia. Usiniache. Kati kwa. Alice. Pale utakuwa umenisaidia sana. Na nitakushukuru sana. Okay. Oh, Alice.
money. Only serious candidates should come and holla. You don't impress me cause you drive a Hummer. And no secret calls, I don't need no wahala, yeah. So save the drama for your baby mama. You only wanna see me after hours. I ain't gon' be your undercover lover. Don't private call me, no, don't even bother, yeah. Till you shout on the roof that I'm your lover. You think cause I'm pretty, I'm dumb-dumb. See you my sweet like Tom-Tom. It ain't enough cause you're handsome, so listen. I know you killin', killin', no killin', killin' love, oh. My shit be fangin', baby, oh. With your money, don't believe the hype. I am not the type. And I got plenty guys who want me, it ain't funny. Best believe they're hype, I am just their type. Think cause I'm pretty, I'm dumb, dumb. No. See you're my sweet like Tom Tom. It ain't enough, it ain't enough, it's your answer, so listen. I know you kill it, kill it, no kill it, kill it, love, ooh. Looking at me, mana juu ni kuambie tena wala au nijue. Hapana. Kwangu mimi mama. Maki unijue? Ah, mimi sijue. Unijue kwa jina lakini unijue kwa sura. Okay. Mimi ni Ajanta. Ah. Ajanta. Sijue, ushawahi kusikia hiyo jina? Ndio. Kwa maana nilikwambia unanijua kwa jina lakini unijue kwa sura. Okay. Nisamehe kwanza kwa kuongelesha ya mingi na au kunywa kitu. Siyo utakunywa nini? Amstel. Amstel. Tuleta Amstel huko wana. Alice. Mm-hmm.
Sasa. Unaona ile meza? Hapana ndio. Itika. Unaona ile meza? Wapi kesi? Unaona ile meza hapa? Wapi kesi? Leta ingine ebile mwaka. Bado kwanza. Sumbua. Umuko patron. Mwenye penja kusumea mpaku. Anasema hili ya ndirisha. Patron gani? Anasema hili ya ndirisha. Mina kwambia lete chupa moya na nanchubu. Sama ndugu wangu. Sipenda kwa wakusea dawa. Mina kwambia leta egle ingine kisho natoke mchumacho wako. Sikia. Sisi penda wakupatishi haya. Toa sambili yangu. Toa penda wakutosho muna nguvu. Toka. Security. Mwona uwe. Toa. Unto. Daenda. Wambi uli soi-disant boss wako. Nasikia. Wambi musiku saba za semaine. Siku na yake mmoja. Bora jole ni nani? Tamfani. No ningio mwa hii. Jole kasi ndo reshinda. Hii siku sana papa hii. Mapo ni nyama boti. Ajanga. Jole nasimu wa siku se. Ah. Unaweza tusaba. Watu wanatafutaka kwenye tuko. Tuko kunywia. Jua kati wenye ulisha leo. Mamaxi watakuprofite. Lakini ile istuzi sana. Okay. Ule istuzi sana. Hivi Alice. Oui? Nwe kama uko mwanamke mzuri sana. Lakini uzuri yako. Haiko kila mtu anaweza iona. Iba tusawa si ya achanta. Watu yuko na kidogo ya kubadilisha. Na niko na hiyo. Nguvu kabisa, lakini mbele nimefaili. Inalomba tukubaliane mimi na wewe. Ah, sikuisha kubaliane mimi na wewe. Uko ingine? Okay. Ah. Nashukuru kabisa. Nashukuru boss. Kitu kidogo hii. Ndiyo ajanta, hile njua ajanta na tutumia. Ajanta na wawusia. Nashukuru. Kweli, kwa siku ya leo. Nikipenda kukuja tuko pamoja, tufurahi pamoja. Mzuri kisho kimaliza mbaya. Ni ile kesi tunakorogana mimi na wewe, si unanipenda? Na mimi nakupenda. Leo sikupanga juu yako, mimi niko na mtu mwingine, mwenyewe nilipanga juu yake. Ah. Sake, tuko wa mimi ndio tunataka. Ile siku sumu ya janta. Okay, sawa. Leta ni sumu. Ile tuko tu papo. Sante.
de ambulance. Ok, me voy a poner mi hija. Me voy a poner mi hija con papá Flori. Me voy a poner mi hija. Ajanta, sosteme nini. Ajanta, ajanta. Ilave, ma che tu la chiamo con una quanta forte sana. Anza tocca na pofu mukinyo. Ma poi scaso un che mio. Ajanta, nini. Ajanta. Sosteme ansi. Sana. Eh, hapo pila Afrika, kuya mbio shanga. Hapana, kuya. Deixa a casa com ele. Daqui não vou partir uma resposta com ele no WhatsApp. Sabe? Estou com medo de maneira. Eu vou para tu me polizir. Tanya Xanga a coa pa. Na Ambele a coa pa. Esse cara não é chamado mais. Quando céu cai assim. Não. Quer dizer, mas não papá para fora. Ela conta bem.
sawa, sigara na kaza. Mimi utapa kwa njia. Chua kitu gani kilipatikana kati yangu mimi na wewe? Kwa hiyo sitaacha familia yetu igabike juu yako. Jua kama ule shangazi mwalibakia, anabakia sawa vile baba na mama wa familia yetu. Kwa hiyo uende kwetu na useme kila kitu kilipatikana kati yangu mimi na wewe. Mimi ni Ajanta. Kwa heri yote. Gracias.
Flora. Nilikwambia Otri, sitaitika familia yangu iliabulike juu yako. Nilikupa siku tatu, lakini ulifanya masikio yako kuwa nguvu. Kwa hiyo hivi, nakupa saa 12:04. Uende kwetu na useme kila kitu jinsi kilikuwa kati yangu mimi na wewe. Kama sio hivyo, utanikuta kwenye miko. Naweza nanisikia. Ah, chérie, à la santé. Ok.
samani, siwezi mfano, siwezi! Nafurahi sana kesi tunaishi mimi na nyie. Tangu mameno aende atuka tunaishi mzuri sana. Nafurahi na hiyo comportement yenu. Muishi hivi. Me kitu kimoja mimi natabambia juu mu maisha haibidi mtu ajue position yake. Ndio. Tu watu wengine bana fitina mingi sana. Mtu akijua position yake anaweza kubafahamu basi. Ndio maana nimesema sasa. Everybody else is singing it out.